Yep. Was it? Kukuna Yesu hata iwe stage? Kukuna Yesu hata iwe stage. Kwanza mashambiki manatani ya muno. Fali pasa ndani. Na pasa ndani ya iwe ondo. Nene. Yesu hata iwe. Yesu hata iwe. Yesu hata iwe. Aleluja. Uwe ondo wa hindu kithoku. Kisi kwa razi. Okay. Mm. Mashambiki pe ondo menda ama yenda. Mm-hmm. Obandi. Mm-hmm. Na... Tuenda oka kethi ya noa tuwa meko ona mwondo mekweke. Oke kethi ya noa mekwe ona mwome ya anie. Mwondo mwenge tuwa mwoma tuoke lazia. Mm. Mashambi ino mwoma tuoke lazia. Mm-hmm. So yu tuweko na wathi usu pa ina ina wazi. Wazi oto tuna kuni okora siye yoka. Mm-hmm. Tuwe soko na yu wathi tuwasu tuwe soko na chendu. Yula zinge zine tuku. Tuwa kucha Yesu hata iwe aleluja polo stuff. Mm. Yeah. Mwa kuna na mazeketa ina. Tuwa kuna na mazeketa wina. Kwa nethe wete mwoyo sana. Kwa nethe wathi kila mwondo wiku ruzedi ya wete mwoyo mwono kabisa. Mwewite atambaye ya mukama na vani The Kims Online TV. Nduke seolo The Kims Online TV. Nidhi tu maana siona nidhi tukuwete ya stories yonde. Ila we tambaye ya mukama wale kuitha we kwa maana na sio. Wale kuitha we maana stories isio onde. Sia kuelimisha jamii we kwa tavandhi ni wa The Kims Online TV. Na nina kwa adhi kindu kimwe kana nidhangi kuwete ya inengo. Nidhangi kuwete ya sura ilio taasusoya kusio na mutandaoni. Nidhangi manda ni siyete mundu ina talenti, mundu ina story. Yotonda kuthi ya manda atonda umeshea ba. Ithi ma The Kims Online TV mitandao ito yonde I open. So, now to reach out. Tuke kata tika manda na tika kuna story na tuka manda ondo maundu maende. Na umundi kwela yambe ni endo mwete ya mwana witu kumavaa ile mbetani ya ukama. Mwana ono niye by the way ena kinengo na nethi ya kani mumande ya tika lendhiti kune nage story. Tumando maundu ele ya tatu weekend by the way. Na ono niye maizu ungidi ya stage ya mwana mundu chairman ma secretary. Na nethi ya kani mumande ya kune nage story ya tutavi maundu masonge tata. Mwene makinya. Yes. Uwera bro. Niwe neneza muno. Ambao tukiti ya kinduki. Ambao tukiti ya wanini. Ambao tukiti ya kamo. Ebu tunenga bangi vya kila kindu. Hiyo ni noma sana. Mwene makinya huyu hata? Ni wile ni asamu no. Niko wamu yoyota mwene makinya? Na hithi iti mwene makinya nondo. Ipinda ye kwa ina corona. Mm-hmm. Kwa kia wethi haba hiyo ndonge ando mekwika. Mm. Nuna kwa nawa kana kredi kikundi cha dancers. Mm-hmm. Na na kikuridi nulunye na abundi acha kusonga yu. Hiyo kako kuna gitani nsonga. Yeah. Na hithi mwene makinya. Na hizi tuwa ya kumafunda tuweka mwene makinya. Onu wa songe? Tazia ni wabundi acha ando songa? Songa. Ninyongo songe dia. Gitaa nongo kuna. Mm-hmm. Yani kila kendo chonda nongo na. Mm-hmm. Hey. Mwene makinya ni sito ya kuyausani. Yum alama sito maku watu mwe mpesa moka ata. Masito maku ayoka Josephat Makao. Mm-hmm. Numete bando veta wakola. Ke Makueni County. Mm-hmm. Ya. Yeah. Uzeto Makueni? Hey, ni zeto Makueni. Kwa Mutola Junior. Mm, bukola katika tia mpaka wa kwa Makueni na Masaku. Hapo sasa. Mm-hmm. Mm. Waithi hata maunduni ama wathi kana maunduni ama usungi. Maunduni ama makinya. Maunduni ama wathi nakiti enda. Naambeche kwenda ni interested na wathi kumatene. Mm-hmm. No naenda kilabu ngethi kizi. Ondo ando makoneta wathi. Ondo makoneta wathi kethi ya ningu wendi interested. Mm-hmm. Na kwendo manya ukuna ngita. Mm-hmm. Anasa kwa mwanundu ndia ndo kuna wathi kilabu. Kani kita kuibu ndicha. Ombati hizi ya kanisa kakuna kanisa nuru na kwa ni mwondo wa kanisa. Yeah. Na nambi isa kwebu ndi zon gitaa ombola ombola na ingiti yutinja mwene makinya yutinja negwa yu. Ingi gitaa mekunite follow? Gitaa nukunite kuma 2012. Kuma 2012 yuwa nambi isa kwebu ndi zon gitaa yu officially. Miaka yana ata? 2012. Wee miaka zini mbinge. Mm. Yeah. Yeah. Kwa jilwe mwondo wa kuna gitaa labda? Kuito wa mwondo wa kuna gitaa. Na unachekeza kwa eke nengo nuru ndia yuwa mwondo wa kuna gitaa musi. Mm. Yeah. Yeah. That time maybe nezu ya kuibu ndizia gitaa and all that. Nula wa kuinspire kuibu ndizia kukunuwa ngitaa? Mundula wa ninspire mwono kuibu ndizia ngitaa eta wa Yose Mfalume. Mm-hmm. Wa Kikesa Boys Band. Mm-hmm. Sui wa mbosa hao tukadhia hiko nanga zizia kukakuna wadhi kukachio nizia hizia.
naambia aibundithie ngitaa ä moyo na ä rä a nacio mamenya nethia kweli ngitaa ä moyo omeze ä moyo apart from kusunga na gukuna ngitaa nä cau kä ngä wä ka apart from kusunga na gukuna ngitaa yu kä wä agana kä wä a nä kå na wä a wa cleaning services kå thambia sofa sets kå thambia mattresses general house cleaning cio we ola main na fumigation services cio we ola main nä thoko ma tarizo na å mantha na å manthia gä tumi kä mwe kana ile weekend weekend komå ta cå ngä thicie må no sana ä gå cå ngä thia tå cå ngä thicie guo tä na crusade ä nene må no ba opposite quickmart må lolongo twa citätwo nä pastor Rongina wa united family restoration church ä raä paka thangaita ya how was it å naä må leo å naä må leo kä nagä kä ndå kä thima ä nagä komagu nda no nä tå clip twagå twä te mbea må tandaonä kumbe apart from gå na ngitao na kuina naguo wä biti kuina nä thaa nä sawa nä mwini waliko channel cakwa cia youtube no wandä ka mwene makinya wandä ka kä ra bandå mwene makinya facebook no mwene makinya kä ra bandå wandä ka mwene makinya na wä tha wä ngwatia ya ti aini aingä å tonya kuona labda må ndå ena kä nengo ta kä wä nacio ca å kå nä wa ngita aitha å kambathi cia må ndå å ngä mbona wä different må no nä different no ndå imbathi nä bata acio na nya nä bata na ini yonthe nä kå na mbathi cia mbathi cia ini yonthe ila nä practice ete ona wä wa mwini wau nä thaa nä practice ngamanya må ndå å cio nondå to mwini takwa nä tha wathi wake ngå iga wä ngathima no ngama stage no nae loko uko na ona kesa kwe thioka kilibu katembeto pando akethia po mundu e pando omutambo ya I ni man gospel ba ukambani nainge yeah. So far so good ala u specialize it namba thisio nitameva niko na mbathi cia ini yonthe yani ndi mundu specialize ngacha o ni lazima ngona mbathi ciake lakini muna muno ngona mbathi cia masekete cia kasolo no ngona ciakwa no ngå naa live cia ngungu no nä kå naa cia mbete no nä kå naa yani aini ala mbathi cio nä ciä tukä cie må no nä ngå naa mbathi cio solongeci wathiä na wä tukä cia wethia na nä ongamestei ngaå kå na wonthe å kathela nä ngå naa cionthe so nä ndiciprecairia ngaca kana nä ngagå na mbathi cia må ndå åmwe specific aie nä kå naa cia aini yonthe ya weekend na kuona stage na mundu imasekete må kå nä te live masekete labda yå ka crusade cu nä nezä kana gå ve må ndå wä ta mwene makinya å tondo må kå nia ngita live må themba å cu masekete ayå ka crusade itarä nakomana na ngamwä a nä å ndå onake nä warä kä twe crusade cu ngamwä a ambä a nangä no må katä kakä tokå no live enda må kå naa live kenda wä thia nake no wekata no watå kä rio inä wanä å yothe yatha na ä ronokie nengä tondåanå namenie naekä akä tolekana band icu nä mbio so it was a band nä we wä na band yaku ya nä band ä na andå monza pek må kå nia kä thembe pe vocalist pe bas gita na pe rhythm gita na pe solo akoni makä thembe nelä vocalist na atatå ya nä combination nä ile ata nondå inä cä kana labda må nakå nä te mazoezi na må ndå ä masekete masekete twä nakå nä te mazoezi nake lakini nä mbathi ciake ndaciä cä na itå mbathi ciake twä ciä cä koguo twonga mastenji twakå na wathi wake we nä å wä cä na itå ä tå wä cä sopa ä na any challenge ya lakini wä thia sometimes imaciaa ä chemistry kitamboisoli kana wä thia kuiaini me kwau wä ni wa masekete å tonya kå rä teta weta mwini na weta må kå ni wa ngä ta wä ni wa masekete nä må kale nä må ceo na we nä wina nesa na nä bata mbathi ciake må no piå nä bata mbathi ciake må no onake ndaneaminigana no tå kå ne wathi wake tå ka wina mbaka mwä co å kathela yani må nakå naa mwinä te ä tå nakå naa twinä te mbathi ciake rå nakå nie twamina cionthe cionthe biå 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 tå nakå nie twamina we au nä å kå ria mwene maki we mwene makinya mwakå na mbathi cia mwini mwaminana nake piåtwamina piå kabica nagå nie twamina na mwaminana mwä iata masekete masekete no na tå appreciate no na tå twä rirwo kä ndå acaithia ona itå no twakundokaruo mwanä ngwa pandei no na tå nengie pandei ä yo ekaila tå naä bä two no na tå nengie o pandei wethe ona no wa appreciate mbandi icu so ndanaa tå lecia manau no nacicietheaomea mena talent na ndä matia mana
kani mati yo kendo mati yo maana na kwani nina manya kendo kila mekuika ni kendo kiseo. Yeah. Utoa mtoto mjeo masekete utumia kamera kana uzi azi video si dumo na by the way. Masekete kila kipo masekete ndo na mwe ya yu. Ndo na na si zambandi na ya zambandi si yesa wa yu. Asi si amanya no tewa si amani nenge. Asi si amani ndo koko kila zambandi yesu wezi ane amba tanga ya pika level ingi ndo tuena meiyo tuena ngita tuena anything. Tukita ingita yuto kita ukombwa. Oneno ta na kita kuwa sopando no kitoke na kibinde na nditunga. Okay. So aka toke li aka toke li aka topi sopando kethi ate na meiyo yito yu. Ngaino no tu ngaino asante muno. Yeah. Labda masekete akezo kili ailiu ake na mudhu kumane. No nunyu tamband. Yu kwithi ya wea tota musani. No kumoze nyonde muka di muka perform muka tumbu izando na ta live band. Are you guys okay with that? Kwanza tena that interested mono. Not with an ito team busy throughout. Not with an akema sekete nda na chatham binge. I love when I'm brand in any. So you at was at ondo you and the battle and then a kutwaka. So twin that we interested mo twin that we interested mono kutoko mananake. Pate pampada mundu na any wasi. Yeah. Na ni muina yesu hata iwe ambao tunenga ngitaya yesu hata iwe ikana uzi okonda bia kutwe kiki hata yesu hata iwe mu medha ukakanisani bro get love bro got a movie ninyo mwene muleo yeah bro got a muthuku ninyo mwene muleo you ninyo ne go you nenda ko iko na live you ona sandeke mbado na otuko na ni olwe to ni olwe tandeke sandeke na otuko na mbado na zio bro was it kuna yesu hata iwe stage kuna yesu hata iwe stage kwanza mashambiki manatani ya muno kwani pasa ndani na pasa ndani ai uondo ne yesu hata iwe Yesu ataiwe, Yesu ataiwe, aleluja. Bwana wewe ndio kitu kidogo. Kizi koras. Ugwe, mashambiki bwana umeenda ama yenda. Obandi. Na twenda oka kethi ya notu amekona, mondo mekweke, okethi ya no mekwe na mome yani. Mondo mange mtio mama toke lazia. Mashambiki na mama toke lazia. So you do go now athi usiba ina ina wazi wazi thought tuna go ni okora si yoka twiso go na you athi twiso twiso go na chindu ila zinge zine twaku twa ku cha yeso atai haleluya polo stuff yeah mwa kuna na mazeketa ina twa kuna na mazeketa wina kwanza they wete moyo sana we they wathi club mondo bu crusade ya wete moyo muno kabisa eh timu ino yaku kana band ino yaku muntu tonda kwithi yaku endo me support muntu tonda kwenda ame support ata Mundo in that end of supporting team when we do you again that to support Agatoyo and then on guitar Agatoyo Gedembe Agatoyo or speaker Agato support any in any items related to me Abu Katika stench to appreciate Mononondo so Kupika Boto Picator you Tina Ambisia Tina Sakuna Tina any instrument Sakuna guitar Yon and guitar and Nongo no Nimequata Quakani or Ilana Kakanis. Yungeza enda nina ngitaa ya kwa yungu kwa ata daily throughout. Ayusa kwethi ya nemo leoneza. Yeah? Iye. Kwethi ya nungu kwa ata ngitaa kila mwotha na? Kila mwotha nyane edha wetha we moleo. Wetha we moleo pyu. O na ama kuna haku ilavu wethi ya paemu ini wonga munga kankone ya ngitaa. Nundu cha kuchawa tiki nengu nisi ya hituwa na cho. So nga yungeza enda nime kwa ata daily kwethi ya nina amisoma ya ondheyu. Kwethi ya nemo leoneza kabisa. Iye. Ai nini mama vile mbeta ni ukamba ni mwini webo kuinspire mono no kuni wake wa ngita mwini alone inspire mono na kuni wa ngita mwini tizika ndi mawete rudo mawete onde mawete onde onede mambandi komeno ndo ninge kae wake ni wa ngita yake yi sawa ni wa kidungo bado ngita yake si sawa chaka tombi ni wa si sawa na we ongeweba na kanyani okay kanyani ni wangi ta sakisi sawa so ni wa yani mai kunetu ga saidi an ni wa ke kondonge ino balande so di kuna gelap ni uthi kuna lakini na kwani na kila na ambezi kuna mbenga gospel ne yenga indikese kwenda na yeso ani oja kuthi kuna wathi kelap ga kuna ni sani
na Crusade. Yeah. Yeah. Was your get to our work lab where? Aji. On our union net you chadema tu na evangeli 60. Lakini na kitoke nenga mondonge no ndi south yoko na mwaambia ninga ngakona ndanzi. Niki bro. Aji. Aji. Ndienda kuyebulania. Hey. Kenda ni gospel ni kuna gospel throughout. Mm-hmm. Na ndienda mbeza. Izi no mbeza ndi no si yetoka miyo la tuenda lakini kwanga ini ndala mukozea. Ndwe na mini kuyanga indika kuna mbati za ndanzi. Ni ongame nikone ya andu kutye. Ni makone ide mbati zita wa mkumia na pomutaya. Kiu na ale ile. Mm-hmm. Ya. Yeah. Labda bro in the future, ito kwa nwabangite show ya ndanzi ya gospel. Tuna nena na masekete about that thing. Mm-hmm. Na yu tuende na umana hundu tutaona kweka. Tupangite show tesu ya ukona life. Ya tuko na wadi life. Tumwekia show muke. Undo mwono nionye kwa kiwa show ingi na our brothers, mana ingi na show ba carnival. So, tunana mazeke tetu asya. Ituwa ilo banga, undo tuwa banga oke ndo tachu. Tuko tuko ne, mtu supporti. Na hithi ya maundo mea sawa. Yeah. Banti yaku kanawe mwene, mwene makinya. We only love in the next like 5 years to come. Anate 5 years to come. In the next 1 year. Mm-hmm. Pandizu indaji basa muno none shua neza ni tukwenda twina ntuko kwata miyo atwa mino kwata miyo ite tukaka kuna wathi non stop nundo wathi ni otisa muno muno o wathi ni goto oto promote ya muno mawe yangi no moka ama kaole kaoke saidi ya maine ni maiwe tembesa neza lakini no wathi we saidi ya yu kalibu kila weekend we na wathi ona ndo ni ndio thukuma kila weekend we na bandu we zewete to namba ndio ndo kuna wathi ndo ni ndio thukuma we ni ndio relaxi kwa zengitawe kala ndio kuna mazoezi urelax yete pateke ndio kioko siumbwa. Mm-hmm. Ya yeah. Wambia nuko na aka ndeke ndo nzamithi okamwe oh ndeke to kone ni anda kwatuka kangi geba tukone toko ne wadi wita wambele wita wa niaziano taiwe toko nasu abone ngaka mama Afrika. Kambi zengo. Kambi zengo tuko nola wita wa. Wita wa tende. Kokola. Nogola. Obi ndese ka umu niya kake lole. Nenga ka Maria. Ye. Twati ya kaya wa. Sabu nenga ndawa. Mm-hmm.
Iya. Iya. Ya pun enggak ndumbulin aja kok enggak kasolo kamu. Bune kazolo kamwe. Zibora na Stella. Zibora Eric. Stella. Stella and Stella, Stella, Stella and Stella, Stella. Mengele wadi wibora tukuna. Ani bro, mukuna ambali zionle zini mo gamba. Tukuna ila bingi piu, mukuna ambali bingi piu. Bora wadi na wethi kesiya. Mundo ana isa acha u. Yungu nono ndi na gitara ni gitara wethi kesi. Yungu kwa solo zondo yendet. Nesa kwa tangu gitara. Gailela kila ni nendo kesi. Njoo kumi na kwa yungu yanda ni na gitara yu. Wethi abai wadi ona mende wakona. Yeah. Kwa ni gitaa mbezi anata? Gitaa ilanzi o ya mundu wa kwa mbezi yuta kwa nina angelita 15 yu. 15? Kwa angeli 15 no kwa ten gitaa. Owe sobi ki ya wala lefo ya kwa gitaa ya angeli 30 ya na. Waza 15? E, gitaa ya 15,000. Isu yu ngeanda ayo bai wadhi ndakona. Nundu ni koma na yo. Hello, make sure nina 12 hours kila mudanya. Kabanga kangaleo koma cha ku practice ngita eh anumakwa aina mwadie nyawona nona kinengo itwa loma nondo tutona kwika nanu ndinisi itise kwika nesa mundu tona kwida wina ngili wa gumwe ngili lezi yaku itano siaku I think Manuel tuwe na kinengo. Mwene makinye na kinengo. Na hitha no ngitao kwenda. Inize mwizondo teka. Ama TikTok. Ama YouTube. Ama Facebook. Wemba andikie tu inbox. Onda pia tutona kuikata. Tuka mkwati ya ngitao na hitha ni before next week. Me I know. Tunaweza. Tuika support ya mundu ila wati waka. Na ila wa maundu madhoka. Tulan ku support mundu ila withayo. Mwano ni tuwewe na kinengo. Na wewe watu ya aka kuata ngita. Kendo kiloto na kuika. Ukamba na unga me. So, ini zina marafiki ya ingi muno. Ingu ithangine nani ya namo. Yes. Tuanondu tuto na kuika. Na kaya adithi ngita yoneka. Tukoko tunengyo yo kamerani ubado. Na kutubangia siya kinze. Kiza kama mbange ya pyo kabisa. Tiwa? Iye. Na ndano olo ya kanambe kutungi ya mbea muno. Nundu katika wa mblongas. Ila yuti yebo, yuti ala mesikie. Tuwati nota ninende na almost everyone. Na ndo ala ma reply ya my text na eli. We, na lasalo. Wow. Inyuyu mwele katika mblongas chonde. Inyuyu mwa reply ya my text. Lasalo ali wambiye ni mande mudanya. Nuke tu kuna kipindi lakini wewe ndio wako lako kuatana tia saenda mwanya wako kwake tunene wani promote balok palotonya so ndio na kwacha mubea munene muno kwa huyu mondo la wande kwewa yani wewe kwenda kuogelwa yu ndio na kwazia yu nuwe mumwiki mondo la tena maringo wewe mondo mu tena maringo nondo andonge magetao sisa mondo makona mondo ende muno yuta kwando ni ende muno ngakacha mondo na ndi reply text zake Aikita kwa ndimo text, ndimo tumi ambako wa wadhi ni kunite. Aikita mwuluzi wana ndaka asa, simu ndako asa, ndaka reply text. So, ngaia kwa wadhi mamono. Na ikuwa kili ya tuwa
higher levels. Thank you. Tino wawe wawa kuwa pa median. Mm-hmm. Yeah. Wow. Kutona kutubi ya mashambiki maku wati yewa? Mashambiki maku wa mudono mbati ya katika TikTok. Mm-hmm. Muandika muene makinya. Nuombithi ya TikTok. Mm-hmm. Waandika muene makinya YouTube. Nuongwati ya bau. Waandika muene makinya Facebook. Nukwenda wengwati ya bau. Wapika YouTube. Subscribe, share, comment. Nangai ya emu adhima muno. Na muenda umambo kilia. Nundo na umwene na ukinengo ni changai. At least nipiki wala ndo halangi mabikite. So ni hitha nindituonga mubea mwenene muno na wana muende na kuombo kilia katika channel cha kwa chapa YouTube. Mm-hmm. Yeah. Nasio mbathi ndia za nundo tunenga? Mbathi ningu munenga kiati anisio. Mbathi nienda ni munenga kiati anisio. Kiati anisio. Ningu ni ite mbinga wana chakwa nwa niku na alive. Mm-hmm. Bado ya. Yeah. Mbado sa mithi ya kama kakutemina? Na otuini ya juu. Kana nguite Yesu ni ukilia isitwa yake nimekoma nini make wiki tena makusanya miaka mivitu kune kalite itindo nduku Yesu wakwa wangu atakuoko wambo nyanzia ya uniko heka initaye masia ndukadwe umbiete mbauni siaku Yesu wa mailea heka inimukilie heka nimukadhe nguma siondheno toni nisake eke vila ni chujo sumbe. Nina chefa kingi na kimako ekani elesie. Mm. Fema undungo na makinya nyenangia yuakeyo. Mm. Hai tutwiki yema kupembele za tutaye. Mm. Na kinengo tunetu emana Yesu kenda tumokelie. Kuta zionde mbeku tutwiki yeka vilu ilungale. Ni kenda tutaye Yesu kwa uona wekeku. Mm. Eka initaye. Mm. Masi andu kathwe. Mm. Umbiite mbauni siaku Yesu wa mailea. Eka inimokelie. Eka nimukathe. Guma sionde notoni nisiake eke vila ni chujo sumbi. Wow. Bro ina kinengo. Na yeah, most of the times nina advise ya mundu. Yeah. Mundu wende tebaza ni woneka. Keep it up. Thank you. Ona wako manana challenge si iliata. Yeah. Ona wako manana undu I'm very sure kui andumedha ama we are warning ku discourage mundu. Yeah. Mundu utona kuona kuandikia wapost uka post kindu. Tunakona kuandikia komena kakuya we ku number this ya nwangi, yeah. We endo vuma number this ya ne, mm. Dwe number this ya ku, duka lose focus. It's all lose focus. Keep it up. Yeah. Mudhonomwe, mm. Uka angunia zimu mbiye Kims, no lilika na mudhona fulani, wambiye, na wandavya, na wandavya. Yeah. Nyengi ambia media, na ambio kimchezo. Yeah. Nanundu abiti, mm. Na mboya, na kuinvest. Yeah. Ndukaze focus. Tisa kuazia. Ni ungama vunu ungama lite mbaka mwesu. Ona mazi yata noni ya anduwa maimbu manga mbaka o TikTok wa makazia. Oh mweko namba tiza ndanzi. Nini. Siplungi. Uweze wadhi. Ugwe ngitaji utolu yu ambiani ukonie ba wadhi wa. Wambiani ukonie kilole. Wambiani ukonie keni wa Maria. Pea lumbado maeza enda yu katika. Oh, pa uwe wadhi wa post. Mm. Meza enda mena ila negative attitude. Yao comment. Maacha mundo ziti wa gospel. Azwe kana. Kukwe enone ngita. Mm-hmm. Ngita yaza wapetu ya kune mbathisi onde. Yes. Na nyela na wangama stench. So, thone nezo yuko na izu za kumo zeta ndanzi. Mm-hmm. Thone ndanzi ni kusonga. Kwa kizungu imana ya ndanzi. Mm-hmm. Makiti ya kupendua. Mm-hmm. Onesa unga mazitenji ndi sao dinga unga manga kuna wathi wa maimone ndai nisi kukuna. Mm-hmm. Nuru ni sila ini wako palangi nyele iteni katika gospel. Mm-hmm. So ona unga crusade na ilo kuna mbathi cha gospel non-stop. So kuenda umu weko na wana mbathi ila ingi. Izu ukwatu webu ndi azi ona mbathi. Yes. Mbathi zi onde ni izi anewe. Na ini azu onde mombiwe ni ngai. No, azu onde ni wa manga iba yungu wa satani. So mbathi zi wakuenda nisi eze kuhikuna. Kwa kwa no antifandage, nange maimazi tuwa mwame sila wano hii cha gospel. Yes. Kwa ngita enwe kuneta cha ndanzi na wazwa kuna cha gospel. Na matukwa ni wabaithi wathi ni copy-pasting. Mm, wathi ni copy-pasting. O yumbathi zako ni wacha adhala. Mundo mm-hmm. Wakathuke cha rhythm ya inedwa no mbandi ingeo naku. Ukathi wakathuke choka ilelo. Ndeto zaku, neka pendu wa solo, rhythm, neka pendu wa baini. Ukatuika wathi waku. Mm-hmm. Yeah.
Tether ati kuna story nake mwene maginya tuseme mitandao ni yake. Kila tu wanda kuika uyu yutu ambo semba YouTube channel yake tu ambo zitu subscribe. To make sure ni tele la kila wika. Na mwikolo nuwati ya mitandao itu nondo. Ithi wea witu ni kukwete stories taino. You alame. Eh? Asa ni onde. Uto wanda kuitho manda platform. Uto wanda share your story. Platform C2C open. We tuku niesi mutu andike text. Actually nye nizu ya text si onde si ya TikTok. Sio onde mundu tono ni text ya kuwe ndo tethi wako nye mwene inisungia yuko umbandike bu mbie Kims. Mwenye ni nakinengo tutono wako manata tuke kalandhi tuka ya story. Nanguitha nguo, nguo bangitha na maundu makuitha maende kwela. Make sure ni watu ya Facebook itu, The Kims Online TV. TikTok make sure still ni watu watu ya na vaa YouTube still nukolo nusubscribe nundu. Ili tuke anuwa kukwete stories taino na inge mbinge. Umundi kivindi cha umundi kia tetokuwa kunusio wa Utisi Media. With the labda winner mutuano, with the winner graduation, with the winner rurashu, with the winner nuenda photography, nuenda obize siya podcast. Hivyo ma Utisi Media tuibonu ndo waku. No to reach out. Kana naone na CEO wa Utisi Media mundui kayeye kusila mitandao ni ya keyonde ya kijamii. That is Facebook, TikTok na still YouTube yake still no muandiki wabuka mutabia kayeye tienda tinaki na tuto na kuenda services sienu. Tupikete bu maundu media mind day kwaila. We always keep you updated in time and moment. Let's meet in the next video. Bye bye.